Hi guys, welcome back to the Ivano TV. Guys, finally nimefika Kenya. Nimepata kituo kizuri na by the way, niliwaonyesha tu tuliandikoa kamera na nyinyi. So, nataka kuambia kitu na hii simu pia sijanyang'anya. Ndeni niwaonyeshe sijanyang'anya. Imebidi nipea mtu kitabu, juu kitabu ilikuwa inaonyesha hii kamera ni mpya. Nikapea mtu kitabu anifikia kwa kazi yake. Alafu mimi nikachukua hii kamera ikaigwaragwara huku. Sijui kama mnaona inakaa mzee nikaigwaragwara huku. Ukapata hawaezi jua kama ni mpya. Alafu kuna watu wenye walikuwa wanaekewa bag zao X. Kama saa ajeshi mwanamke. Niliwaambia hii simu nilinunua mpya. Ngojeni niwaonyeshe sijanyang'anya. Mimi nilikuwa nataka kutoa nguo zote hapo. So guys, mimi nilikuwa nawaambia hiyo kitu ya kunyang'anywa vitu haiko kabisa. Haiko. Si mnaona tuliunbox jana kamera na nyinyi na mimi sijanyang'anywa. Na hii kamera ni ya pesa ngapi? Karibu nione kama nimepasuka. Ni over 250. 250k pesa ya Kenya. 250k na sijanyang'anywa. Simu nayo simuambia nilinunua 575 reals. Sijanyang'anywa. Lakini guys, wacheni niwaambie kitu. Sasa mimi nilifanya mistake. Sikupewa re-entry visa. Unajua kufika nini airport mapema ni vizuri. Sikupewa hiyo kitu. So ilibidi boss alikuwa asha check in. Juu si niliwaonyesha video, yeye ndio alikuwa anapeleka vitu zinapimwa hizi bandi mbili. Hii ndio nimeingia nayo kwa nini? Hii ndio nimeingia nayo kwa ndege. Hizi mbili zilienda na nini? Alafu mimi nilikuwa nimebeba kwa mgongo. Alafu mimi ni mwizi. Utakunja uweke kwa bag. Hawatashikanisha. By the way, Kenya kuna baridi. So guys, mimi nimepita na hii. So I'm just here. Niko Jomo Kenyatta International Airport, Kenya. Hey, hakuna chasura, hakuna chakani tani. So, we thank God tumefika salama by the way. Simuliona nani? Venarada Masakwa. Masakwa alimaliza contract, akaenda kulala, akakufa. Nikaona huyo demu mwingine simkumbuki jina, pia yeye alienda kulala after kumaliza contract, akafika. Simuliona sasa mimi nimefika mkiwa mzima. Pia mimi nitawaombea, Mungu atawaonekania, mfike mkiwa wazima. So, nataka kuwazungusha hapa airport, muone vile kunakaa. Mimi nimefika saa 11 ya asubuhi. Ndege yangu check-in yangu by the way ilikuwa ya dakika 6 na ilikuwa ya saa 6 na dakika 15 ya. Yeah, so nimefika salama saa 11 ya asubuhi. And we thank God for that. Ya nataka kuonyesha vile kunakaa. Around the corner, Jesus coming. Chapa kazi mwenye anataka interview, ananipigia simu, tunakuja na mkujia yako, tunachukua video, bure. Mimi siwalipishi, nawachukua video, ukiagiwa na mfantastiki wako, ukiagiwa na mamako, kitu kama hizo. Sindio? Ya, yeah, so guys, acheni niwaonyeshe vile kunakaa. So, kunakaa hivi. Hizi ndio mizigo zangu. Hii inaitwa neck pillow. Hii neck pillow unakaanga kwa shingo, inalalia hapo kwa shingo wakati ambao wewe unakaa pale kwa kiti ya nini ya flight, utachoka. Alafu hii scarf unapeangwa ujifunike. Okay? Yeah, Jenny, ona niangalilie simu na kamera ndio hizo. Cheni niwaonyeshe vile kunakaa na msibebo na hizi mataksi zenye mjui ni za nani. Fadhali mwambie watu wenu wawakujie na nini. Wawakujie na gari zao.
I don't trust these nini taxis za airport. Na sijui kama huku kuna wizi, unajua nimezoea huko. Unaweza acha simu huko lakini hapa we unaacha simu dakika moja ishaenda. Na aka kitu by the way kanakuanga free. Bag mtabeba na hako kakitu. Zinakuanga simu umeona kangu nimebeba na hako ka nani? Hako ka bag. Zinakuanga free. So hapa tuko Jomo Kenyatta International Airport and this is my shoes. Yeah, here on is on this over here to zangu guys. And again guys, please subscribe to the Ivano TV. Na mwenye anataka ni cover story yake, mwenye anataka ni mkujia airport, takuwa na wakujia free of charge. Na wafanyisha show. Sindio? Yeah. We, cheni ni watembeze huku wa Kenya. Hey. Pia we ukifika utembeze watu. Sindio? Anyway, hii mkwaje yaki ni mewamiz, team Kubs. Sisi tumefika ni team ugali omena. Eh? Ugali samaki. Eh? Oi. Guys, by the way, musikose kusubscribe. Subscribe, share, and turn on the notification bell. Yani watu huku nilikuwa naona wanakujiwa. We, watu huku wakona mafantastic. Hey. Watu huku wakona mafantastic wewe. Eh? So guys, sijui munasema aje nita Miss Jackson. Eh? Si munaona huku ni Kenya. Nimeshinda kuwadanganya. Nashinda kuwadanganya. Kumbe mi nishafika yawa. Alafu kama unataka kuexchange pesa. Ukifika Kenya, ujue rate na like wenye wame exchange leo. Wamesema rate ilikuwa 34. Imagine wanaacha rate imefika 40 Saudi. Wanakuja kuexchange na rate ya 34. Imagine rate ilikuwa 34. Wakaacha ya 40. Kitawaramba. Gojeni ni waonyeshe mahali mtakuwa mnaenda kuchajia, kuexchangea mkifika Kenya. Sawa? Gojeni ni wapeleke hapo. Kama umesha toka huko airport, unaweza exchangea huko airport. Nimeona ka bureau de change. Ukiona mahali kumeandikwa hivyo, bureau de change, ujue hapo ni mahali pa kubadilishia pesa, lakini unafaa kubadilishia huko ndani kabisa. Unajua sasa mimi nishatoka huko ndani kwa airport. So pesa mnabadilishia Kenya ama mahali popote. So guys, bye bye, subscribe.